14. That's what is the theme of what we learned. And I can read it so that you can listen to it. Musa akawaambia watu, musiogope. Simameni tu mukaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wamisi mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi. Mutanyamaza kimya. Amen. Amen. And he says, Moses answered the people, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance of the deliverance the Lord will bring to you today. The Egyptians you see today, you will never see them, you never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still. Amen. The word we're going to talk today. Usiogope. Don't be afraid. Neno fupi ambalo tutazungumzia leo. Usiogope. Don't be afraid. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiogope. Don't be afraid. Sijue wakati nilikuwa ninatayarisha maneno. I don't know when I was trying to get ready for the word. Kulikuwa neno ambalo lilikuja kwangu ambalo nilikuwa nimekisha kutayarisha. Something that came in me that I already prepared. Lakini wakati jana tulikuwa hapa kwa maombi. But when we were here yesterday, nikasikia neno hili ndio linakuja ili tuweze kugawanya siku ya leo. Speak about it. Na neno la Mungu kila siku linakuwa na shabana lengo kwa ajili ya yule ambaye analipokea. And the word of God always have a target and for the person who is listening to read. Biblia inasema kwamba sehemu ya historia mrefu kwa sababu naichua. I won't go into deeply this history, but because you know it. Kwa sababu ni historia ya mrefu. Because it's a long story. Lakini naingia tu kidogo ili nikufikishe mahali hapo kwenye tuko. I'll just go straight so that you can get to the point. Biblia inasema kwamba. The Bible says that. Wakati Ibrahimu. Mungu akajipatia Ibrahimu ya kwamba atafanya agano pamoja naye. Well, when God gave himself Abraham so that can do a covenant with him. Akamwambia ndani mwako nitatoa taifa kubwa. And say in you I'll bring a big nation. Na ile taifa litakuwa likiniabudu. And this nation will be worshiping me. Na Mungu akamwambia Abraham toka ndani ya nyumba yako. God told Abraham, uende kwenye Mungu nitakwambia. Go wherever I will tell you. Na Abraham akatia akatoka. Abraham obeyed and he left. Biblia inasema ya kwamba the Bible says that babake na Abraham walikuwa wafumu. That the father of Abraham was a witch doctor. Alikuwa akiitwa Tera. He was called Tera. Lakini Mungu akaangalia ufumu wa babake. God did not look on how his father was. Lakini Mungu akaangalia utumishi ambao uko ndani ya Ibrahimu. Servant into Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamchagua na kati ile sauti. And God chose him and he obeyed the voice. Na Biblia inasema Abraham akatoka na kaenda. The Bible says Abraham stood and went. Ikafikia muda ikafika ya kwamba and when the time came that Mungu akamwambia kwamba muwe mtakuwa mataifa. And God said in you there will be nations. Na akamwambia mtolee sadaka. And he said give an offering. Na Abraham akatoa sadaka. Abraham gave the offering. Akamwambia kwamba and he said that ile sadaka ukeshe. This ukeshe. Offering, you have to stay overnight. Kunguru isitue kwa ajili ya ile sadaka. So that nobody can come on it. Lakini Abrahamu akukesha, kunguru ikatua kwa ile sadaka. But Abraham did not stay awake and then this bird came and take it away. Na Bwana akasirika. God was hungry. Na akasema, kizazi cha tumbo chako, that you are offering, kitenda utumwani miaka 400. You will go in slavery for 40 years. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Isaka akazaa wakazaa wakaongezeka. Isaac gave birth and they kept him up. Na Ruth atuweze ingia kwa details siku nyingine, lakini tunataka kufikisha hapa bila muda. We don't have enough time. Biblia inasema kwamba taifa la Israeli likaongezeka Misri. The Bible says that the nation of Israel keep on multiplying in Egypt. Na wakati walipoongezeka when they were more, Mungu akaona Musa ya kwamba and God saw that Moses yeye anaweza kuokoa taifa la Israeli. He can take them from Egypt. Yeye anatumwa kwao ili apate kuokoa. He can send to get them away from there. Na Biblia inasema ya kwamba Musa wakakutana na Mungu. And the Bible said that Moses met with God. Na Mungu akampatia maagano jinsi Mungu alimwambia atafanye. God gave him covenant and how you will go about it. Mungu akamwambia ni wewe ndio utaokoa taifa lako. Save my nation from
from Egypt. Na Musa kaitika. And Moses accepted. Biblia inasema ya kwamba. The Bible says that. Wakati miaka 400 ilienea. After 400 years. Mungu akaona ya kwamba ni wakati sasa. And God said this is the time that. Ya taifa la Israeli litoke utumwani. Israel to come from slavery. Bwana Yesu atenisa. Miaka 400 kaenea. 400 years. Ya mateso ya Israeli ilikuwa nayo. Of Israel were in. Na Mungu akayaona. God saw it. Asema ya kwamba kilio cha Israeli kinanifikia mimi Mungu. The cry of Israel has reached me. Na ninakutuma wewe Musa. I send you Moses. Wewe kuokoa taifa langu kwa Farao. To save my nation from Pharaoh. Lakini but nitaweka moyo mgumu ndani ya Farao. I'll harden the heart of Pharaoh. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna funzo kubwa sana. There's a big lesson here. Haya Mungu anaweza kukutuma. How can God send you? Shetani Mungu kwa moyo wewe na kutuma hapo tena na weka roho mgumu ndani mwako. And he said I'm sending you different but I'm going to harden their heart. Lakini Musa, but Moses akakubali kwenda. Accepted to go. Na Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe. He said I will be with you. Na wakati taifa liliendelea kuzaana huko. And as the nation continued to march. Na mateso yakapita. And the bondage kept on to be more. Biblia inasema kwamba kilio kikafikia Mungu. And the Bible says that the cry reached to God. Na wakati kilio kilifikia Mungu. The cry reached to God. Musa wakamtuma. And Moses was sent. Na wakati Musa walimtuma. When Moses was sent. Na Musa akaenda kwa Farao. Moses went to Pharaoh. Akaenda kuambia Farao ya kwamba ninataka kwenda kumtumikia Mungu. To serve God. Biblia inasema ya kwamba Bible says that Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu. Pharaoh made his heart very hard. Na Biblia inasema ya kwamba Bible says that Mungu akaleta pigo saba juu ya Israeli. God seven plagues to ili apate kuachilia taifa la Mungu. They can release the nation of God. Lakini Farao akatia moyo wake kuwa mgumu. Pharaoh kept on hardening his heart. Pigo la mwisho, the last plague, Mungu akaambia Israeli, mukamate mwana kondoo, take the first ram, muuchinje, you can slaughter them, na ile damu ya mwana kondoo, this blood of the first ram, mutaweka kumimo ya milango yenu, put it on your doorpost, na wakati mimi malaika wa kuteketeza, and when the angel of death will come, nitakapopita, and when I pass, mwenye kumlawata kutakuwa ile damu, there will be no blood on his hands, kizazi chake cha kwanza nitakiua, all his generation will. The fact that Biblia inasema ya kwamba the Bible says that wakati aliambia Musa hivyo, when Moses was told that, na Musa kaenda kumwambia wana wa Israeli, Moses went to tell the children of Israel, na wakafanya jinsi Mungu alivyowaambia, God instructed them to do, na wakati malaika wa kuteketeza alipita, and when the angel of death passed, Biblia inasema ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza ndani ya Israeli utakuwa kilio. The Bible says that every firstborn in Egypt die. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu wakati wa Mungu wa kuachilia ilikuwa imefika. The time of God to deliver them was there. Na wakati Farao aliona ya kwamba Pharaoh see that hiyo mateso yamepita. Through all those hard times. Akaambia Musa leo, I told Moses today, nyinyi wote mtoke mwende mtumikie Mungu wenu. Go and serve your God. Bwana Yesu atenie sana. Unajua mengine, you know sometimes adui hawezi kukuachilia hivi. Your enemy cannot just leave you this way. Inaomba kukue chapa ambao Mungu atafanya juu yao. Wajue ya kwamba una Mungu. Wajue ya kwamba umchaguliwa wa Mungu. Kama muda wa Mungu umefika. Bwana Yesu atenie sana. Juu wakati wa muda wa Mungu imefika. Hakuna mwanadamu anapinganaka na ile muda. Hakuna mwanadamu anafrenaka ile muda. Kwa sababu muda wa Mungu umefika. Wa kufanya jambo ambalo alitaka kufanya. Bwana Yesu atenie sana. Kulikia mtu mmoja leo aliingia mahali hapa. They came one person who came. Lakini hakukua na nia ya kuja kanisani. I didn't want to come to church today. Na wakati aliona ya kwamba na wakati nyumbani niko nafanya nini. And when they saw that, wow, I'm akaingia mambo yake tu akachagula kavala tangu ya kukua na prepare kuvaa. And they just took the wardrobe and just took and they were never clothed. Bwana Yesu atenie. Najua kwenye huko unajitambua. I know where you are.
And I know that this person, wherever you are, you know, God help you. The Bible says that Pharaoh released the nation now. But Pharaoh released the nation and it kept on traveling. You know, you can leave the world. Unajua, you know, when we meet with a temptation, wakati mwanadamu anakutana na problem, if you are afraid, you can't please God. Being
being afraid is a sin. Only If you were there, what would you have done? You see, an enemy is behind you. Kwa nini kulilia Mungu na Mungu akakufikisha USA?
Competition. If you live in this kind of competition, how is it going to be?
amekwisha kumfungulia ile njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapana kama mwingine aliuza gari ya chama. Na hapo tupige na sema na mimi ndauza gari. Also want to buy the same car. Au chui ni nafaka saa zingine alipata franga mwingine njia kuuza. Ndio why the parties could want the dad when lakini wao tena jua na kutumika franga yako yote ya miaka 2 uuze. Hapo ya Hapo ile franga yenye anauza gari alipata hiyo siku moja. Maybe he buys car. Lakini wanatumika tu hasa juu ya kufanya maintenance. And you want to buy work for 3 years. Na kwa sababu Mungu chua kimupa because wewe sio utauza yeye anabadilisha. Kusinda wao. Tu wapate kusingana wajua kwamba Mungu anafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wajua kwamba Mungu anafanya. Wajua kwamba Mungu anatendaka. Wajua kwamba kutembea na Mungu kuna faida zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusheka na jinsi ulivyo kwa sahihi na Mungu mwenye anajua ya kesho atakupandisha tena juu. Shukuru kwanza na kisi huko. Unajua? Wakati ulikuwa tunali Kampala. Ilikuwa ni mama anakuja wa mama. Kama mama anakupatia Dubai. Watu wanakwanza Dubai. Kuna Mungu kwenye atakufikisha unaanza kuvaa basi. Dubai chenga linki ya info yako. Lakini sasa atakubariki. Anza kuvaa mabasi tu wa kubariki. Kwa hiyo sasa wakati imefika. Biblia inasema ya kwamba taifa la Israeli likavuka lakini kwa sababu Farao aliweka moyo mgumu. Biblia inasema ya kwamba kule wanalipishana po na mko akamwachia wote waingie ndani ya bahari. Wakamwambia Musa, nyosha tena fimbo. Wakanyosha fimbo wote wakaangamia. Mpaka saa hii waishike hiyo siku wanaiselebra kena kuwaka ofu ya siku Farao na jeshi lake waliwaka kufa ofu. Kwa Yesu atusaidie, usiache Mungu akupige fimbo yenye kila watakuwa nataka kushauria hakuna anyosha mtu mikono isifanane sawa iko ole saa. It's really bad thing. So sifanye vile sababu ya mwingine alifanya. Kama mtu anabakia this other person there. Unabakia somo maisha watu wengine. And they can listen to life of other people. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Jua kwamba usiogope. Just know that don't be afraid. Mungu yuko pamoja nasi. That's it. Hawezi kutuachilia. Unachua nini? Chule unashimamaka kesho unaanguka. No why you go today you can't. Leo na sisi sifanyaka hivi. Kesho tena unajikuta unakifaa. Kesho tena unasimamia. Thank you.
you this again. Rafiki wa Bari
Biblia inasema kwamba ni proverb ambao wanasemaka. There's a proverb that they say. Asiye afadhali mmoja huko nayo kushindia mbili ungilipata. There is a proverb that says it's better one in hand than two in the bush. Kwa sababu mmoja huko nayo ni lazima sana kushindia mbili ungilipata. Because the one that you have is very important than the kwa sababu hii mmoja huko nayo tayari macho yako nayo. This other two just live relationship with head. Sasa shukuru nene maisha ambayo Mungu anakufanyia. Tunaanisha endelee kufanyia mengine mapya. For you tomorrow and new things again. Napenda Yesu. I have this Jesus. Anarejea ile kwa maisha ya watu. Bwana Yesu atendeza life. Acha nisema unayo ya papa Daniel pale uzuri ya miaka chiko Yesu. Amen.